Up in Chopin, we pop the bottle. God bless. Country boy night, country boy day. We wish you all the best. Yeah. Love you, brother. Bwana, kama kawa, kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Karibu kama kawaida pa Mizuka Media, your number one entertainment channel. Bwana, leo nataka nikupeleke straight paka kule Bongo TZ, kwenye kijiji fulani kinaitwa Konde Gang Village. Huko ni nyumbani kwa msanii mkubwa sana wa Bongo Flavor ambaye tunamuita Harmonize. Kila mtu nafikiri anamjua Harmonize. Siku chache zilizopita kuna vitu vimekuwa vikienda around kwenye mitandao. Kwanza, habari ya kwanza yenye ilibreak ilisemekana kwamba kuna wasanii watatu ambao wanataka kudondoka kwenye kutoka kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide, ambao alitajwa, mwenye alitajwa alikuwa ni Country Boy, Kili na Chidi. Lakini baadaye tena stories kaja zikageuka, kumbe ya kwamba Akili wako na nyimbo na Harmonize wanataka kudrop ngoma nini na nini, lakini mwenye anaondoka kumbe kiuhakika ilikuwa ni Country Wizzy, Country Boy, ambaye mkumbe jamaa alikuwa na contract ya kama miaka miwili. Kwa hivyo saa miaka ili contract yake iliisha, ikawa amefikia mwisho. Nafikiri saa mwenye pia jamaa hataki kusign tena huo mkataba, anataka kuendelea na shughuli zake zingine, unaona eh? Lakini sasa habari zilivyokuwa zinaenda nini kwenye mitandao ni kwamba ni kama wa jamaa hawakuachana kwa vizuri. Ni kama wengine wanasema jamaa walikuwa wanateswa kule Konde Gang Music, ndio maana wanatoka, ama Country Boy anatoka kwa sababu yeye alikuwa anateswa pale. Lakini kulingana na mimi nini mtazamaji wangu, jana kuna picha zenye nilikuwa na cheki kwa Instagram ya Harmonize. Kuna bonge la party limefanyika pale Konde Gang Music tunahitaji hicho kijiji cha Harmonize. Nyumbani kwa Harmonize anapaita Konde Gang Village, ya Konde Gang Village. Na jana kumefanyika bonge moja la party huko. Unaona eh? Bonge moja la party la kishua, jamaa amepop ma champagne nini na nini pale. Na hiyo ilikuwa ni party rasmi ya kumuaga Country Boy, Country Wizzy. Kama unavyojua, unajua Country Boy, Country Wizzy na Harmonize ni wajamaa wanajuana kutoka mbali sana. Alafu kwa hiyo party pia niliona mastaki bao kama kina Young Lunya nani, ukicheki watu kama kina Young Lunya, akina Country Wizzy wamecheza party kubwa sana pia wao kujulikana, unaona eh? So pia nilimuona Young Lunya pale. Lakini kulingana na vile Harmonize na Country Boy walivyokuwa wana vibe, buda pale mimi sioni kama kuna chochote kibaya, na mimi niliona kama watu wanaagana kwa uzuri tu. Ni vile kila mtu anataka sasa kubanua, kupanua mbawa zake, aende akifanya kazi area zingine, labda na feel huko anazafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo mimi sioni ubaya wote, maana kwa jamaa alikuwa na vibe vizuri, wanaimba pamoja. Kama vipi nitakuachia kipisi hapo cha hiyo party uone vile vibe lilikuwa katika hiyo party, at least utaona ile picha yenye ninakwambia mtazamaji wangu. Na usio, na kama kuna habari zingine zozote, sisi hapa Mizuka Media tutakuhabarisha, because we are the number one entertainment channel. Na kama uje subscribe kwenye hii channel, basi hakikisha umebonyeza alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, ili kila kuna tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa kwanza kabisa kupata habari. Mimi naitwa Rich Mizuka, aka Rich Mizuka Soldier, kutoka Mizuka Media. E bwana eh, inshallah. Knock knock, kitu iko safi, sop sop, basa na boy lamba ka lollipop. Can you belly? Hey mi belly, mwenza kona taka cha mkwezi, itandinga uje mbezi, uje na vitu flani vya utelezi, papa. Ana Thank you.